الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, Khalifa mtukufu anasema saal phir Allah Taala ke fadl alhamdulillah, se mwaka huu pia kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apni tamam tar barakat ke saath jalsa salana pamoja na baraka zake zote umefanyika vizuri guzashta itwar khatam hua. na umekwisha Jumapili iliyopita, har ek ne dekha mahsus kiya. na wote waliweza kuona ishara za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na fadhila zake, wale waliopo mkutanoni moja kwa moja na wale waliokuwa wanaangalia kupitia MTA duniani kote, Fir MTA ke alawa na hata wale ambao walioweza kuona kupitia interneti ambao walikuwa zaidi ya wastani 100,000. ye Allah Taala ka beshmar fadl hai. Hii ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyingi sana, दुनिया में बैठे हुए लाखों लोग यहाँ के जलसे को ya kwamba kwa kupitia MTA malaki na malaki ya watu duniani kote wanaweza kuangalia mkutano kwa kupitia MTA. जमात के जलसे के बारे में तासुरात और मुबारकबाद का सिलसिला Na baada ya mkutano maoni ya watu mbalimbali naendelea kuyapata na naendelea kupata barua za wanajumuiya pia kutoka sehemu mbalimbali za dunia. हम भी ये महसूस कर रहे थे कि जलसे में Wao wameweza kuandika kwamba sisi pamoja na kuwa mbali na mahala penyewe, lakini bado tulikuwa tunasikia kana kwamba tuko ndani ya mkutano huu, ये अहमदी दुनिया भी अजीब दुनिया है. na waliweza kusema kwamba ulimwengu wa Ahmadiyya ni ulimwengu wa kiajabu sana, और इस इखलास वफा का ulimwengu ambao una uhalisia wa kiimani haswa. मैं बाज तासुरात बाज मेहमानों के सुना Mimi nitasoma baadhi ya maoni ya baadhi ya wageni. स्टेज पर आकर जलसे में कुछ अपने Baadhi ya wageni waliweza kuja jukwani na kuelezea maelezo yao na kutoa maoni yao. वो तो ख्यालात आपने सुन लिए. Maoni yale mliwahi kusikia kwa kupitia mkutano, ताला ने जमात अहमदिया का ya kwamba jinsi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala रोग कायम करता है. ameweza kufanikisha mkutano wetu wa jumuiya. बज़ाहिर कमजोर सी जमात है. Jumuiya ya Ahmadiyya kidunia ni jumuiya nyonge sana, में प्रोय होने की वजह से एक इकाई में होने की वजह से lakini kwa sababu ya kuwa chini ya kivuli cha ukhalifa na pamoja na kwa sababu ya umoja ni jumuiya गुजार. imara sana. तो बहरहाल बहुत से ऐसे भी थे जो यहाँ आए और उनको स्टेज पर कुछ कहने का मौका. Wapo wageni wengi ambao walikuja lakini hawakupata nafasi ya kueleza maelezo yao au maoni yao, लेकिन दिली कैफियत का इजहार उन्होंने बाद में किया. lakini waliweza kueleza maoni yao na kutoa maoni yao baada ya mkutano. मसलन हमारे यहाँ बेनिन के सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस Kwa mfano, aliweza kuhudhuria jaji mkuu wa Benin ya mahakama kuu. Yeye aliweza kutoa maoni yake mkutanoni pia, जो हैं ये फ्रांकोफोन ममालिक की सुप्रीम कोर्ट एसोसिएशन के सदर भी हैं. na yeye pia ni एसोसिएशन में अफ्रीका rais wa शामिल हैं. idara moja ambayo inakusanya अपने ख्यालात का इजहार nchi 58 ya Kiafrika से में काम करने वालों का upande wa mahakama. कहते हैं कि सबसे पहले Yeye aliweza kueleza maelezo yake. करता हूँ Yeye aliweza kusema ya kwamba kwanza nawashukuru sana wale watoto na vijana ambao usiku na mchana waliweza kutuhudumia, na nimeweza kuona jinsi gani wao kwa tabasamu sana walikuwa wanatuhudumia, na sijawahi kuona kuna tukio lolote lilotokea का आला नमूना kilichokuwa sio kizuri. जलसे से इखलास
और रूहानियत को लेकर जा रहा हूँ। mimi baada ya kuhudhuria katika mkutano huu mimi naona narudi pamoja na ikhilasi na kuna tofauti kubwa sana ya kiroho. यहाँ आकर और इस माहौल को देखकर मुझे मुसलमान होने पर फख्र है। Mimi baada ya kuona hali halisi hapa mkutanoni najisikia fahari sana kuwa Muislamu. इंतजाम निहायत मुतासिरकुन और मुनज़्ज़म था। Alisema nizamu ya mkutanoni hapa ilikuwa ya hali ya juu sana, जो मुआशरे में आला मुकाम रखने वाले हैं। na nimeona watu ambao waliwekuwa na nafasi nzuri katika jamii, lakini walikuwa wanaonyesha uhalisia wa kiimani. पहुंचे हैं अपने मुल्क बेनिन में, तो वहाँ Baada ya kurudi huku nchini Benin, VIP katika uwanja wa ndege, katika VIP lounge, aliweza kutoa maoni yake tena, वहाँ के नेशनल अखबारों में na yale yaliweza kuchapishwa katika magazeti. अहमदिया ने Yeye aliweza kusema बाहर 120 एकड़ जरी जमीन में ya kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nje ya London waliweza kuweka mji mzima kabisa katika uwanja wa ekari 130, जहाँ इंसानी जरूरियात की हर चीज मुहैया, na katika ule mji kila kinachohitajika kwa ajili ya maisha ya kibinadamu kiliwepo, इंतजामात करते नजर आए। मेहमानों की खिदमत के जज्बे na watu wote walikuwa na jazba ya kiroho, चीज की जरूरत na walikuwa wanatoa huduma kikamilifu na kwa roho safi. ऐसे नौजवान Na hata kama mtu aliweza kutoa huduma, चीज से ताल्लुक ना होता, hata kama alisema kwamba hata kama ukimwambia mtu ambaye hahusiki na jambo husika, lakini bado alikuwa anafanya juhudi kubwa ya kuwasiliana na wahusika na kutoa ile huduma. कहते हैं कि इमाम जमात अहमदिया जब तकरीर करते बात करते तो इतने बड़े मजमे में से Na wakati mkutano ulikuwa unaendelea, niliona ya kwamba imamu wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alikuwa anapoongea, ni khalifa mtukufu. Niliona kwamba watu wote walikuwa wanasikia kwa usikivu mkubwa sana, na huoni hata mtu mmoja anaongea, na mkusanyiko huu ulikuwa zaidi ya 31,000. फिर इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में Katika press conference hii aliweza kusema कि जब जलसा खत्म हुआ kwamba mkutano ulipokuisha मैंने कहीं भी थकम पेल नहीं देखा। sijaona uchovu, जलसागाह से सब लोग आराम और सुकून से एक एक करके निकल रहे थे। na watu wote huko kwenye ukumbi wa mkutano walikuwa wanatoka kwa utulivu sana. Huoni kwamba watu wanasukumana, छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे से मदद, na hata kama mtu akiweza kumgusa mwenzake alikuwa anatoa pole, hata akikanyaga mguu wa mwenzake alikuwa anatoa pole, na kwa mambo madogo madogo walikuwa wanapeana pole, na walikuwa wapole sana. ममालिक से वज़रा और आला तालीम Watu katika mkutano huu waliweza kuhudhuria watu wengi waliokuwa wenye hali ya juu sana kielimu, na hata mawaziri na kadhalika, na hii ni dalili kubwa sana ya kwamba jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni jumuiya ambayo ni jumuiya ya kielimu. बल्कि पूरे आलम इस्लाम को कहता हूँ कि अमन और रवादारी जमात Na alisema kwamba mimi nawaambia watu wote wa dunia nzima kwamba ambao wanataka kujifunza kuhusu amani na uadilifu, basi wajifunze kwa kupitia jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Na anasema kwamba hata watu wa Benin nawaambia kwamba waache uadui dhidi ya jumuiya na wajifunze kutoka kwao. कहते हैं कि जमात अहमदिया के खलीफा की एक ही Na khalifa mtukufu anasema hata katika Benin pia watu wapo ambao wanaoipinga jumuiya. Yeye anasema जलसा को जिस तरह खलीफा से मोहब्बत yeye anasema kwamba jinsi nilivyoona kwamba watu wanaompenda khalifa wao, मैंने sijawahi kuona watu wa namna hii. क्या ही अजीब और रूहानी निज़ाम, Mimi nimeona manzari ya kiroho sana, ilikuwa ya kiajabu sana. ये एक तासुर है। फिर एक Hii ndio maoni ya jaji mkuu wa Benin, दमीबा बिया त्रोयस साहिबा हैं, बुकीना फासो शामिल हैं, na pia khalifa और बुकीना फासो प्रिंट मीडिया इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के लिए हायर अथॉरिटी कमीशन की सदन Khalifa mtukufu anaelezea maoni ya mwanamke mmoja aliyeweza kushiriki kutoka Burkina Faso, ambaye ndiyo mwenyekiti wa मुल्क की नुमाइंदगी idara ya printing. ये कहती हैं कि इस जलसे में शमूलियत मेरे लिए जिंदगी में अपनी नौयत का पहला वाक़या। Yeye anasema kushiriki katika mkutano huu ni tukio maalum sana katika maisha yangu, मगर इस जलसे में भी
80 से ज्यादा मुल्कों के नुमाइंदे शामिल थे और सब एक लड़ी में Anasema nimewahi kuhudhuria katika mikutano mingi, lakini katika mkutano huu nimeona watu wengi kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 80 waliweza kuhudhuria, lakini nimewaona wote wameunganika katika mnyororo mmoja, खलीफा का आशिक नजर na wote nimewaona ni wapenzi wa khalifa wao, khalifa mtukufu. मुतासर हुई वो ये थी कि हर शख्स खुदा की खातिर एक कमिटमेंट के साथ इस जलसे Anasema kitu hasa ambacho kilichoniweza kuwasilisha ni hiyo kwamba nimeona kila mtu ameweza kuhudhuria katika mkutano huu na kishiriki kwa moyo hasa na kwa kujituma haswa. मेजबानी के लिहाज Kila mmoja alikuwa anaonekana mwenyeji, lakini kila mmoja alikuwa anaonekana mgeni pia. Kila mmoja alikuwepo, alikuwa anapatikana kwa ajili ya kutoa huduma yote ile. से हैरत था और मुझे यूं लगा कि शायद यहाँ भी औरतों से दूसरे मुसलमानों की Na kitu kingine ambacho nilichokiona ni kwamba wanawake walikuwa katika ukumbi mwingine, na mimi nikaona labda na hapa pia kutafanyika vile vile jinsi inayofanyika katika jumuiya zingine upande wa kina mama, lakini nimeona tofauti sana ya kwamba katika ukumbi wa wanawake kila jambo lilikuwa linafanyiwa na wanawake. Wapiga picha walikuwa na wanawake, ambao walikuwa wanatumia kamera walikuwa wanawake, kwa ajili ya kugawa chakula wote walikuwa wanawake. Nimeona ya kwamba यकीन न आए kila kitu walikuwa wanafanya wanawake wenyewe, na wao wanaosema kwamba labda katika Uislamu wanawake hawapewi इंडिया के दफ्तर hawatendewi kwa uadilifu, basi aje aangalie upande wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya jinsi gani jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya inafanya uadilifu upande wa kina mama. कर भी इमाम जमात अहमदिया का खिताब सुनने का मौका मिला और जब वो आते तो सब लोगों को सुकून Na anasema kwamba nimeona pia kwamba nimewahi kusikia hutuba za Khalifa mtukufu, naona ya kwamba alipokuwa anaingia kwamba watu wote kwa mapenzi makubwa sana walikuwa wanasimama, na sijawahi kuona mfano huu hata kwa ajili ya rais yote wa nchi yote. इतनी खामोशी से उनका बैठना ऐसा मंजर था Na alipokuwa anahutubia nimeona kwamba watu wanakaa kwa utulivu sana, hata unaweza kuhisi ya kwamba wale walioko mbele sio watu hai bali ndio picha tu, masanamu tu. हुई का एक अनोखा तजुर्बा था। फिर सेरालियोन से वजीर दाखिला और इमिग्रेशन Khalifa mtukufu anasema kutoka Sierra Leone, waziri wa mambo ya ndani aliweza kuhudhuria katika mkutano huu. करता रहा हूँ और बड़ी बड़ी कॉन्फ्रेंस में शिरकत Yeye anasema kama nimewahi kuhudhuria katika mikutano mikubwa, lakini sijawahi kuhudhuria mkutano wa namna hii ambako kila mtu anashiriki kwa upendo mkubwa sana. मूसा दमीबो ये भी हाई कोर्ट के जस्टिस जैसे मैंने कहा हैं शामिल हुई थी कहती हैं Kisha Khalifa mtukufu anaelezea kwamba अच्छे तरीके से ऑर्गेनाइज किया गया kuna mwanamke ambaye ameweza kuhudhuria katika mkutano huu सिक्योरिटी kutoka. कम्युनिकेशन वगैरह ने उमदा तौर पर अपने फराइज अदा किए Anasema ya kwamba huyu mwanamke anasema nimewahi kuona kwamba watu wote wameweza kutekeleza majukumu yao na wajibu wao kwa kila namna na kwa vizuri sana. रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह असूल फरमा दिया है कि इस्लाम में हर एक भाई भाई है। तमाम मुकर्रीन ने बेहतरीन अंदाज में तकारीर की Na nimeona picha ya mafundisho ya Mtume Muhammad kwamba kila mmoja ni ndugu wa mwenzake, muaminio लोग बेलौस होकर एक दूसरे पर na hata watoa mada pia wameweza kuhutubia vizuri na wameweza kutoa haki ya mada yao. के वाज़े तौर पर महसूस होता था कि आपको इंतहाई इज्जत और एहतराम के साथ रखा जा रहा है। Na nimeona kwamba upande wa wale wanaohudumia wageni walikuwa wanawahudumia kwa upole sana, na mpaka mwenyewe unajisikia kwamba unapewa haki zote kama mgeni. सही मानों में कासी हो। फिर आइवरी कोस्ट एक मेहमान थे Kisha kutoka Ivory Coast kulikuwa na mgeni कोर्ट के जज हैं ambaye pia ni jaji wa Supreme Court, mahakama kuu, वजारत सकाफत में कैबिनेट डायरेक्टर के तौर पर लंबा अरसा काम करते na amewahi kufanya kazi katika wizara हैं। काफी दिलचस्पी pia, lakini मजहबी pia ni mtu mwenye dini na anasoma sana upande wa dini. Kila siku anasoma Qur'an tukufu pia. Hata mkutanoni pia alipohudhuria kila siku alikuwa anafanya juhudi kubwa ya kuswali sala ya alfajiri na kusoma Qur'an tukufu. जलसेगार में Hata mkutanoni pia alikuwa anauliza mara kwa mara kwamba je, muda wa swala umefika?
यहाँ बाजमात नमाज होती है और मैं उससे महरूम हूँ। na alikuwa anasema kwamba kwa sababu sitaki kwamba hapa kama sala inasaliwa na mimi niache. जब हज़रत अक़दस मसीह मौद अलैहिस्सलाम का मंजूम कलाम पढ़ा गया katika ufunguzi wa mkutano iliposomwa shairi ya Masihi aliyedhiwa salam, yeye aliasirika sana. Aliweza kusema ya kwamba shairi ya Sayyidina Islam ilikuwa inaingia moyoni moja kwa moja, जिसकी वजह से अपने जज्बात पर काबू न रख सका। इख्तिताम पर कहने लगे आखिरी दिन कि मैं तो 3 दिन तक इस मादी दुनिया से बिल्कुल मुनक़ता। Mwishoni mwa mkutano aliweza kusema siku ya mwisho ya kwamba siku zote tatu nilikuwa nje ya hiyo dunia hii, bali nilikuwa katika ulimwengu wa kiroho, na baada ya mkutano sasa nimerudi katika dunia hii, na sasa ndio nitaanza kuwasiliana na ndugu na jamaa. Hii ndio athari ambayo inapatikana katika mkutano kwa wale ambao ni wanajumuiya pia, lakini wasiko wanajumuiya pia. Anasema kwamba hali iliyopatikana na athari iliyopatikana siwezi kuelezea kwa maneno. कांगो से ताल्लुक रखने वाले एक दोस्त जो साबिक सदर मुमलिकत के मशीर और इस वक्त CRSC जो उनकी पार्टी है उसके प्रेसिडेंट हैं और आइंदा होने वाले मुंतखाबात में kutoka Kongo pia ndugu mmoja aliweza kuhudhuria, ambaye aliwahi kuwa mshauri wa rais aliyepita. Aliweza kuhudhuria na mwaka huu pia anataka kugombea urais. Aliweza kuhudhuria katika ile dhifa iliyoandaliwa na Tabshir. तो खुद ही कहते हैं उन्होंने जलसे में अपनी आंखों से बाज नजारों Nasema ndio amehudhuria mara ya kwanza katika mkutano. Kwa macho yake ameona mandhari inayowasilisha sana roho ya mtu. कि यहाँ आने से पहले आपके मुखालफों को देखा और पढ़ा भी है। Nasema kwamba kabla ya kuja hapa niliwahi kusikia na kusoma wale ambao walikuwa maadui wa jumuiya, lakini baada ya kuhudhuria hapa nilivyokusikia wewe Khalifa mtukufu, na baada ya kusikia wewe na hotuba zako na kukuona kwa macho yangu, naona na nimepata jibu kabisa kwamba wale ambao wanaopinga jumuiya hii kwa kweli wanasema tofauti kabisa na jinsi ilivyo jumuiya. जिस वक्त वो हकीकत में में दाखिल हुए उस वक्त दाखिल जब इंसान तो Yeye alipoingia katika Dhikatul Mahdi, Hazur anasema kama mtu anapoingia katika Dhikatul Mahdi kweli kunakuwa na jazba ya aina yake. Anasema yeye aliuliza kwamba umeshanunua England yote, रज़ाकाराना तौर पर खिदमत कर रहे हैं। na alisema kwamba mimi nadhani kwamba hapa maelfu na maelfu watu wanafanya kazi. Alipoambiwa kwamba na wote wanafanya kazi kwa kujitolea, alishangaa sana. Alisema kwamba sitawahi kuona mfano wa namna hii, na pia alisema kwamba anashangaa sioni mtu wa polisi, maaskari, जब उन्हें पता चला कि इनमें से बाज़ बड़े ओहदों पर हैं और छोटे छोटे काम कर रहे हैं। na alipoambiwa kwamba hapa wale ambao wanafanya kazi kwa kujitolea wengi wapo ambao wana vyeo vikubwa tu na wana nafasi kubwa katika jamii, na lakini hapa wanalala chini na wanafanya kazi, alishangaa sana. कहने लगे Na alisema kwamba sijaona mfano wa namna hii. खिताब दूसरे रोज के खिताब के बारे में कहने लगे जो खिताब था Yeye aliweza kusema kuhusu hutuba ya Khalifa mtukufu ya siku ya pili इसका इजहार किए बगैर नहीं ya kwamba nilichohisi mimi siwezi kuiacha, से मिला हूँ। ya kwamba nimewahi kuonana na काश हम viongozi wakubwa na kushiriki katika mikutano mikubwa, lakini sijawahi kuona mfano wa namna hii. Na nasema napenda ya kwamba laiti sisi pia tungekuwa namna hii, ya kwamba tuweze kueleza mbele ya watu wetu kile tulichokifanya na tunachokifanya kwa urefu na upana, jinsi wewe unaelezea kwa urefu sana. Na anasema kwamba hivyo kunaweza kuwa mabadiliko makubwa sana katika jamii pia na upande wa serikali pia. तो मजाल है कि इस दौरान किसी भी Na nimeona ya kwamba watu zaidi ya 30,000 walikuwa wanakaa, lakini wamesikia hotuba yako, lakini sijaona ya kwamba hata mtu mmoja anaongea na mwenzake. लम्हात के लिए ठहर जाते Na nilikuwa naona ya kwamba katika hotuba yako, unapotoa hotuba yako, kama unasimama कहते मैंने बात sekunde chache, nilikuwa naona hamna mtu hapa kwenye ukumbi, kwa sababu hamna hata mmoja anayeongea. Anasema mara kadhaa nilijaribu kuangalia ya kwamba je, kuna mtu ambaye anaongea, lakini sijawahi kuona hata mtu mmoja ambaye anaongea wakati wewe umesimama unatoa hotuba. बेल्जियम से एक दोस्त जो Kutoka Ubelgiji से वहीं रह रहे हैं दोस्तों rafiki mmoja aliweza kuhudhuria बिन तैयब इब्राहिम
Tayyib Ibrahim Saheb. MTA के जरिए से इनका तारुफ Yeye aliweza kupata habari za jumuiya kupitia MTA. और प्रोग्रामों में उन्होंने शिरकत की। यूरोपीय मेहमानों के लिए लेता मार्की में खाने का इंतजाम होता था, लेकिन इसके बावजूद Yeye aliweza kuhudhuria katika mkutano huu, na kwa ajili yao kulikuwa na ukumbi mwingine kwa ajili ya chakula, lakini yeye alikuwa anahudhuria katika ukumbi wa kawaida. और बैत में शामिल होकर अल्लाह ताला की से जमात में दाखिल हो गए। Yeye alhamdulillah aliweza kuhudhuria katika tukio la bayat na aliweza kuingia katika jumuiya pia kupitia mkutano huu. मौसूफ बेल्जियम में मौजूद नाइजर कम्युनिटी के मेंबर हैं। इस कम्युनिटी का अपना सेंटर है। उन्होंने अपना एक नुमाइंदा भेजा क्योंकि इनकी कम्युनिटी के लोग अहमदियत की तरफ आ रहे हैं और अहमदियत कबूल कर रहे हैं। Uzuri anaelezea kuhusu mtu mwingine ambaye kutoka Niger. Yeye yupo katika Belgium kama mkuu wa ब्रसेल्स में मौजूद इनके community ya Belgium, watu wa Niger katika Belgium. Yeye aliweza kuhudhuria kama mwakilishi wa ile community kwa sababu watu wao walikuwa wanaingia katika jumuiya kwa kasi sana. Katika jalsa ya Germany watu 22 waliweza kuhudhuria kwa kupitia jalsa ya mkutano wa Germany. साथ शामिल हो Kwa yeye alitumwa na community kama mwakilishi kwamba aje aangalie kwamba ni kitu gani, achungulie ni kitu gani ambacho kinachowasilisha watu wao kwamba waingie katika jumuiya hii. गलत तक आए। Yeye alikuja kwa nia hii kwamba aweze kuangalia nini ndio kasoro za jumuiya hili, aweze kurudi na kuelezea zile. Lakini मौजूद पर गुफ्तगू yeye alipohudhuria na kusikiliza hutuba zote na kupitia maongezi pia alipata athari nzuri sana, na hata mimi pia niliongea naye kwa muda mfupi. बताया इन्होंने कि मैंने पूरे जलसे में Yeye alisema ya kwamba katika mkutano mzima sijawahi kuona hata jambo moja ambalo lipo kinyume na mafundisho ya dini tukufu ya Islam, na anasema kama nimesaidika sana na hutuba zako. मामूली इवेंट है और मैं तमाम कारकुनान और खिदमत करने वालों के इखलास और मोहब्बत से बहुत मुतासिर Anasema kama nimeathirika sana na mapenzi niliyoweza kupata na kuona kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kujitolea. ताजिकिस्तान जमात के सदर इज्जत अमान साहब को Tajikistan, raisi wa पहली दफा mwenyekiti wa jamati ya Tajikistan Izzat Aman Saheb pia aliwahi kuhudhuria katika mkutano huu. सलाना के बारे में मैं अर्ज करता हूँ कि जो देखा है वो अल्फाज में बयान ही Yeye anasema kwamba nilichoona kwa macho yangu siwezi kuelezea. नहीं कर सकती है, तो सिर्फ यही अल्फाज मेरे जहन में आते हैं कि एक सच्चा मोइज़ा Kama nikitaka kuelezea jambo hilo kwa maneno, labda niseme tu ni muujiza uliokuwa ya kikweli, sababu sioni maneno tofauti zaidi ya hii ya kuelezea jambo hilo. दिन रात जमात की खिदमत में लगाए रखती है। Na anasema kwamba watu wote walikuwa na mapenzi kwa ajili ya ukhalifa, na jambo hilo ndio linawafanyia kwamba waendelee kufanya kazi kwa kujitolea siku zote. मुझे जलसे के सालाना इंसामात में कोई भी सुकून नजर नहीं। Mimi sijaona तमाम इंसामात का मयार kasoro yoyote katika maandalizi ya mkutano huu. मुझे यकीन है कि हजारों लोग जलसा सालाना देखकर और इसमें बयान की जाने वाली बातें सुनकर अपने अंदर पाक तब्दीली पैदा करने वाले बन गए। Nina yakini kabisa ya kwamba baada ya kusikiliza hutuba za khalifa mtukufu na hutuba zote zilizotolewa, kwamba watu watakuwa wanaathirika na kuleta mabadiliko makubwa sana katika maisha yao. कुछ जलसा में शामिल होने की तौफीक मिली। Kutoka Tajikistan pia kuna mwanamke mwingine aliweza kuhudhuria katika mkutano wa mwaka. जज्बात शुक्र से मामूल है। Mimi anasema kwamba mimi kifua changu kimejaa kabisa na shukrani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kushiriki katika mkutano huu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu, na baada ya hapo namshukuru sana khalifa mtukufu pia, जिन्हें जलसा सालाना के इंसामात में अनथक दिन रात na pia nawashukuru sana wale wote ambao walikuwa wanafanya kazi kwa kujitolea kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu wa mwaka. सारी दुनिया से आए हुए लोग एक दूसरे में मोहब्बत Na anasema mimi nashangaa jinsi gani watu kutoka nchi mbalimbali, sehemu mbalimbali, jinsi wanaunganika kwa katika mnyororo wa ya kimapenzi ya mapenzi, और अल्लाह ताला के फजल kwamba jinsi gani watu wanapendana. कार्रवाई से मुस्तफीद होती रहूं। जलसे के माहौल में पहुंचने के बाद बड़ी शिद्दत से मुझे एहसास होने लगा कि मैं एक रूहानी दुनिया में Baada ya kuhudhuria katika mkutano huu, na nimesikia kabisa tofauti na nimeona kwamba nipo katika dunia ya kiroho. खुदाए वाहिद व यगाना और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नीज़ आप के आशिक सादिक हज़रत मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद अलैहिस्सलाम से मोहब्बत
दिलों पर राज करती है। nimeona jinsi gani mioyo ya wanajumuiya imejaa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume mtukufu Muhammad sallam na mtumishi wake Sayyidina Ahmad salam. मुझ पर जलसा सालाना का ऐसा गहरा असर है कि मैंने फैसला किया है कि अगले साल Na mimi nimeathirika sana na mkutano, kwa kushiriki mkutanoni hadi nimefanya maamuzi kwamba hata mwakani pia inshallah alaziz Mungu akinijalia nitahudhuria katika mkutano huu. कहते हैं कि जलसा सालाना में शामिल होना हमारी खुशनसीबी थी, अल्लाह का फजल था। Kutoka Benin watu wamehudhuria wanasema kwamba kushiriki katika mkutano huu kwa kweli ilikuwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. बाद में बयान करना Na nasema kwamba tunayohisi hatuwezi kuelezea kwa maneno, हमारे इस्लाम के बारे में इल्म को ताज़ा कर दिया है। हमें अल्लाह lakini kwa ufupi tunaweza kusema kwamba kwa kupitia mkutano huu tumeweza kusema kwamba mkutano huu umeweza kutuambia mapenzi ya Uislamu मोहब्बत करने की तालीम के na हमें इसमें imeweza kutufundisha mapenzi ya mtume mtukufu sallam, ईमानी बुनियादों को पहले से na imeweza kutuunganisha katika बर्दाश्त के मादे को। udugu na umoja, na imetufundisha kwamba तो ये नए अहमदी होने वाले जो हैं इस तरह jinsi gani तरक्की कर रहे हैं। tuwe na uhalisia kwa ajili ya dini. चिली से एक नौजवान दोस्त कायफल तोरीस साहब Kutoka Chile जलसे में शामिल kijana mmoja पहली बार आए थे। aliweza kuhudhuria katika mkutano. सालाना यूके में शमूलियत मेरे लिए रूहानी मुसर्रत और खुशी का बायस Yeye anasema kuhudhuria katika mkutano wa mwaka kwa ajili yangu ilikuwa furaha kubwa sana. मेरे वालिद साहब ने बचपन में जो इस्लाम सिखाया था वो मैं भूल चुका। Nasema Uislamu niliofundishwa na baba yangu ambaye alikuwa kutoka Misri nilikuwa nilishasahau. कहते हैं कि अहमदी मुबल्लिग कॉन्फ्लिक्ट के Siku moja niliona ya kwamba दौरान मेरे इस मुबल्लिग से मुलाकात mbashiri wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya alikuwa anagawa vipeperushi. मुझे अहमदियत हकीकी इस्लाम से तारुफ करवाया। Nilipata ile kipeperushi na nilisoma, na yeye aliweza kuniambia kuhusu Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ambayo nimeona inafaa na nikaweza kuingia katika jumuiya hii, बनी है। मैं अब अपने आप को हकीकी मुसलमान na baada ya kuingia katika jumuiya hii ndio hasa naona kwamba saizi ndio mimi ni Muislamu hasa na mkweli. पनामा से एक नौबाए दांते नस्तू साहब आए थे। Kutoka Panama mwanajumuiya mmoja mpya aliweza kuhudhuria, Dante Nusu Sahib. पनामा की जलसे में इस दफा पहली दफा मोहम्मद Katika jalsa Panama ndio mara ya kwanza wameweza kuleta wakilishi. ने बहुत कुछ सीखा। Yeye anasema kwamba nimejifunza mengi kwa kupitia jalsa, ईमान में इजाफा हुआ। na kwa kushiriki katika jalsa hii nimeweza kuongezeka katika imani, कहीं नहीं देखा na nimeona udugu katika और दिल को तसल्ली jalsa hii au mkutano huu sijawahi kuona mfano wake कबूल करने की kokote. फरमाई। जलसे के दौरान मुझे मुख्तलिफ ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से मुलाकात Yeye anasema kwamba nimeweza kuhudhuria kukunana na watu wa nchi mbalimbali, वाक़यात सुनकर मेरे ईमान में इजाफा हुआ। na kwa kupitia maongezi na watu hawa mimi imani yangu imeongezeka zaidi, sababu walikuwa wanaelezea baadhi ya matukio ya kuongeza imani. कहते हैं जलसे में बहुत बड़ी तादाद शामिल थी, लोग तो बेशुमार थे, लेकिन लगता था कि सबका एक ही दिल धड़क रहा Yeye anasema kwamba watu katika mkutano huu watu wengi waliweza kuhudhuria, lakini nilikuwa naona kwamba wote wako katika moyo moja, kwamba watu miili ilikuwa zaidi ya 30,000 lakini moyo ulikuwa moja. अहमदिया की ईसाई हैं ये कि मैं जमात अहमदिया की बुलंद अखलाकी कदरों, उनकी बाहमी मोहब्बत, Mtu mmoja ambaye alikuwa Mkristo उनके मजबूत जज्बा ईमान से बहुत anaeleza ya kwamba प्यार मैंने कहीं mimi sijaona mfano wa namna hii katika dunia, jinsi ilivyokuwa imani hasa katika vifua vya watu. की खूबसूरत तस्वीर जो जमात अहमदिया Na anasema kwamba picha halisi ambayo inayochora Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya dini tukufu ya Kiislamu, sijawahi kuona तमाम के picha ya namna hii, mafundisho ya namna hii. वजह से सबका दिल एक है जो धड़क रहा है। मैं अपना Yeye anasema kwamba nimeona watu wote ni kitu kimoja na wana mapenzi ya hali ya juu sana. मैंने साकी हीरो साहब तशरीफ लाई थी, मुसूफा PhD हैं जापान में, Kutoka Japan pia mwanamke mmoja aliweza kuhudhuria, yeye ni PhD katika, भी जानती हैं, मुसलमान नहीं है। yeye si Muislamu, उन्होंने बताया कि जलसे इस्लाम में शामिल होकर बेहद alikuwa anajua Kiarabu pia na Kiingereza pia, और जलसे के na yeye anasema kwamba yeye alifurahi sana kwa kuhudhuria katika mkutano huu, तूफान के नतीजे में na yeye hasa alipowaona watu wa Arabu जमात अहमदिया ने मजहब और
alipoonana nao amefurahi sana. Yeye anasema kwamba katika tukio la tsunami katika Japan, Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya iliyoweza kutoa huduma zake bila ya kujali rangi na kabila. Yeye ameathirika sana na huduma za namna hii za Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya ambayo ni mfano wake. और काफी पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, लेबर के मिनिस्टर भी रह चुके हैं, इंडस्ट्री कॉमर्स के मिनिस्टर भी रह चुके हैं। इस वक्त सदर गयाना के पॉलिटिकल अफेयर्स के एडवाइजर Mtukufu anaelezea kwamba kutoka Ghana pia mtu mmoja aliweza kuhudhuria ambaye amewahi kuwa waziri katika Ghana pia na ameweza kuwa katika nafasi mbalimbali. Yeye anasema mkutano kushiriki, nimeona maandalizi ya mkutano wa mwaka na nimeathirika sana. Nimeshiriki siku zote 3. और जो रिपोर्ट पढ़ी जाती है दूसरे दिन की जमात की तरक्कियात की, कहते हैं जमात अहमदिया की दौरान साल तरक्की और खुदा ताला की ताईद और नसरत के वाक़यात से। Anasema ile ripoti ambayo inasomwa na Khalifa mtukufu siku ya pili juu ya maendeleo ya kijumuiya kwa mwaka mzima, anasema maendeleo yale yanaonyesha jinsi gani fadhila ya Mwenyezi Mungu zipo juu ya jumuiya hii. आईटी कंसल्टेंट हैं और कहती हैं कि लोकल जमात के एक मेंबर के जरिए से इनको जमात का तारुफ हासिल हुआ। Kuna mwanamke mmoja ameweza kuhudhuria katika mkutano huu. Yeye aliweza kupata habari za jumuiya kwa kupitia mwanajumuiya ya nchi husika. Yeye ameweza kuhudhuria katika mkutano huu. Yeye anasema nimeshiriki katika programu zote za mkutano. Yeye alipewa malazi katika Jamia Ahmadiyya. Watu wote walikuwa na sala, lakini yeye alikuwa amekaa peke yake, lakini alikuwa anaonyesha huzuni fulani. Alipouliza kwamba je, nataka kuswali, basi akasema ndio. Basi kuna mwanajumuiya mwanamke mmoja ambaye mwanajumuiya mpya aliweza kumwambia taratibu zote za kuswali na yeye akaswali. Kisha alipohudhuria mkutanoni, yeye alikuwa amevaa jeans na shati fupi, lakini alipoingia katika ukumbi wa mkutano upande wa kina mama, alipoona hali ya pardha upande wao na hijabu, yeye alisika sana. Yeye alimwambia mwenzake kama mimi pia nataka mawazi hayo. Basi akanunua mawazi yale kutoka soko na kuanza kuvaa. Yeye baada ya kusikiliza hutuba ya Khalifa mtukufu aliweza kusema ya kwamba alama zote za mchamungu na za uchamungu, anasema nimeasilika sana kwa kusikia zile alama na mafundisho haya, na mimi nataka niingie katika Uislamu. Na yeye siku ya bayati aliweza kufanya bayati na aliweza kuingia katika jumuiya ya Ahmadiyya ya Kiislamu. Kwa hakika jalsa wa mkutano anaacha athari yake kwa watu wote walikuwa na jumuiya na wasiokuwa na jumuiya. इसके सिवा कोई चारा नहीं कि इस्लाम की खूबियों का मोतरफ होकर उसे कबूल कर ले। Kwa ile watu hawapo njia yoyote nyingine zaidi ya hii kama waweze kukubali sifa nzuri za Uislamu na kuikubali Uislamu. गैरों से पहले ही हुक्म था कि इमाम महदी को जाकर मेरा सलाम कहना, बर्फ के पहाड़ों पर से गुजरना पड़े। Na hii ilikuwa pia amri ya Khalifa ya Mtume Muhammad kwamba atakapokuja Imam Mahdi watu waweze kuhudhuria kwake na kumsalimia na kuungana naye, isipokuwa hawa maadui zetu bado hawajajua mafundisho haya. Khalifa mtukufu anasema pia, angalieni jinsi gani watu wameasirika na zile huduma ambazo walikuwa wanatoa wale ambao wanaoshughulikia wageni. Wote wameweza kuasirika, wale walikuwa wanajumuia na wasiokuwa wanajumuia. Kwa hiyo watu wajue kabisa kwamba wanapotoa huduma kwa ajili ya wageni, wajue kabisa pia ni mahubiri tosha sana. Kwa mfano, mtoto mmoja anaweza kutoa huduma yake na anaweza kupita, lakini athari atakayoacha katika mtu yule ambaye alihudumiwa itabaki, ambayo itamleta chini ya miguu ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Vile vile kijana yote
से मुजाहरा करते anapotoa huduma, watu wanapotoa huduma katika eneo la kuegesha magari, sehemu zingine za kwenye chakula na kadhalika, huduma zao pia ni mahubiri tosha sana kwa ile wale wanaoshiriki. हर शोबे में उन्होंने किए और बड़े अच्छे किए. Na vile vile nasema kwamba maandalizi yote upande wa jalsa yalikuwa yamefanyika vizuri sana. अपनों की दुआओं को हासिल करने वाला बनाती हैं सब कारकुनान के लिए. Kwa hiyo tujue kabisa kwamba wale wanaotoa huduma na wao wanapopata maombi ya wenzao wanajumuia, lakini hata wasiokuwa wanajumuia pia wanawasirika sana na wanatoa mahubiri mazuri sana. बस इन तमाम कारकुनात और कारकुनान का मैं भी शुक्रिया. Kwa nasema mimi na mimi pia nawashukuru sana wale wote waliotoa huduma, walioweza kujitolea, wakina mama na wakina baba. तुम ज्यादा बेहतर रंग में Na mwaka huu alhamdulillah maandalizi yote yalikuwa yamefanyika vizuri zaidi kuliko mwaka jana. जो मुझे लोगों के तासुरात में Maoni ninayopata kwa kupitia watu kutokana na के शोबे के बड़े अच्छे mwaka huu, hasa watu wanasema kwamba sehemu ya kuegesha magari हाल पूछते maandalizi yao yalikuwa mazuri sana, मदद करते थे. kwamba vijana walikuwa wanasaidia sana, walikuwa wanakupokea kwa tabasamu, walikuwa wanakupa pole, walikuwa wanakuhudumia maji. मैं जानता नहीं था. Mtu mmoja anasema ya kwamba mimi watu wote walikuwa wanahudumia pale kwa sehemu ya kuegesha magari, hata mmoja nilikuwa siwajui, lakini jinsi wao walionyesha hulka zao, hata nusu ya uchovu wangu ulikuwa umepungua. Na tunasema hii ndio hasa inachotakiwa inafanyike. तौफीक की अता फरमाए. Mwenyezi Mungu atusaidie sana. इसी तरह तबशीर की मेहमान नवाजी का भी इस मरतबा बहुत अच्छा मयार Mwaka huu upande wa दुनिया के तलबा maandalizi ya wageni wa tabshir pia maandalizi yake yalikuwa mazuri sana. हर मेहमान इनकी तारीफ कर रहा है. Watoto wa wakfeno upande wa kina baba na wakina mama walifanya maandalizi mazuri sana, walijitolea vizuri. तो उसको आइंदा साल किस Kwa hiyo nasema ya kwamba wale wote waliotoa huduma walijitolea, basi wenyewe wajichungulie kama kulikuwa na kasoro, basi wairekebishe mwaka kesho. Anasema katika upande wa bara la Arabu waliohudhuria, maandalizi ya kuwapokea pia yalikuwa mazuri sana. के नायब सेक्रेटरी तबलीग इस साल इंचार्ज Maandalizi yalikuwa chini ya usimamizi wa Naib Secretary Tabligh. Wao wamefanya maandalizi mazuri sana kuliko mwaka jana. Mwenyezi Mungu awajalie malipo mema. लेकिन इतना बेहतर इंतजाम नहीं था जितना इस साल हुआ है. Mwaka jana pia alikuwa msimamizi huyu, lakini mwaka huu maandalizi yalikuwa mazuri sana kuliko mwaka jana. जो चीज़ उनको मुतासर करती है, बहुत सारे मुझे मिले हैं गैर मेहमान, वो तस्वीरी नुमाइश Kitu kingine ambacho kilichowaasiri sana watu ni maonyesho ya picha za historia ya jumuiya. Wanajumuiya na wasikuwa wanajumuiya wote wameasirika sana na wamesifu sana. Wanajumuiya wengi wamepata historia ya jumuiya kupitia picha hizo. लंगर खाने के निजाम में भी Na upande wa chakula pia maandalizi yalikuwa mazuri zaidi kuliko mwaka jana, पसंद की गई है. na watu wengi wamependa. Chapati pia watu wamependa sana. Upande wa mchuzi pia जिन्होंने खाने watu wamependa, खूब एतराज किया. isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ameweza ये था वो kuonyesha hali ya kupinga hali ya chakula. मुझे लिख रहे हैं खुद ही. Yeye amesema chakula kilikuwa si safi na kilikuwa kimeoza, मुझे तो बासी खाना ही lakini mimi anasema na mimi mwenyewe, lakini nimeweza sijapata malalamiko zaidi ya huyo mtu mmoja tu, na mimi mwenyewe nimechungulia, lakini sijawahi kuona chakula kimeharibika isipokuwa huyu mmoja tu. Na huyu mtu ambaye ameandika barua hii ninamfahamu, na mimi namfahamu kitabia, kwamba na yeye pia ni tabia yake kwamba hapendi समझते हैं. kazi ya mtu mwingine zaidi ya yeye aliyofanya. था वो भी इस बात की गवाही दे रहा था. Na alichokiandika pia kilinithibitishia kwamba yeye kweli hapendi kazi ya mtu mwingine zaidi ya yeye anayotaka anachofanya yeye. लेकिन अगर उन्होंने कहा भी था Kwa mfano aliandika kwamba khalifa katika mkutano wa Germany, khalifa mtukufu wa 4 aliniambia kwamba kama wewe uko upande wa chakula, basi sina fikra yoyote, sina wasiwasi yote. Kwa hiyo khalifa mtukufu anasema kwamba sijui kama aliweza kusema hiyo khalifa mtukufu wala, lakini hata kama alisema, lakini jinsi yeye huyu anavyojionyesha na mimi na yale maneno nayarudisha.
Anasema kwamba haipendezi hali ya kujipendeza na hali ya kujipendezesha na hali ya kujionyesha. Katika jumuiya hii mtu sio muhimu, bali ndiyo hasa inachotakiwa kwamba watu wote wafanye kazi kwa kushirikiana na kuunganika. Nasema saizi hata katika UK, Uingereza pia wako wengi sana wanaojitolea sana kwa moyo wote, wako mamia na maelfu, na kwamba hata mmoja ambaye akipatikana ambaye anataka kujionyesha, ukimuondoa wapo wengi ambao wanaotoa huduma zao na wanachukua nafasi hii. Wanasema jumuiya inahitaji watu ambao wanaojitolea, lakini si kwa nia ya kujionyesha, bali kwa nia ya kuihudumia jumuiya. Anasema nimepokea malalamiko zidi ya baadhi ya watu upande wa security, na anasema kwamba si mtu mwingine ameniandikia, bali ndio Khudamul Ahmadiyya ameweza kuniambia kwamba baadhi ya watu upande wa ulinzi walikuwa wakali sana, na imetokea pia kwamba mtu mmoja ambaye alikuwa alisukumwa kwa nguvu pia alipata majeraha pia. Khalifa mtukufu anasema watu ambao wako kwenye ulinzi ni kweli wanatakiwa kwamba wawe wajanja pia, wawe wanaangalia, wawe macho juu ya mazingira yao, lakini pia wanatakiwa kwamba waweze kujidhibiti, waila kama hawana sifa ya namna hii hawawezi kuwa katika kazi ya ulinzi. Kwa hiyo nawaambia Khudamul Ahmadiyya kwamba waweze kufanya uchunguzi katika nchi nzima, kwamba watu wako wakina nani ambao wana sifa hizo, kwamba waweze kuwa macho pia, lakini pia waweze kujidhibiti. Pia anasema kama nimepata malalamiko ya kwamba katika ukumbi wa kina mama na wakina baba katikati kulikuwa na ukumbi wa MTA ambayo ilikuwa tatizo, kwa maana kwamba watu walitaka kutoka nje ilikuwa ngumu, hasa kama katika hali ya dharura. Khalifa mtukufu anasema kwamba na mimi naona hii ni kwa kweli kwa namna nyingine ni sahihi. Kwa hiyo na ilibidi ukumbi wa MTA ihamishwe pengine, kwa sababu pia itakuwa faida yake nyingine kwamba mara nyingine inakuwa joto sana, kwa hiyo inaweza kusaidia kupunguza joto inapofunguliwa milango upande mwingine pia. Mtukufu anasema kama nimepata malalamiko kutoka mwanamke mwingine ambaye alihudhuria kutoka Ujerumani katika mkutano huu. Alisema kwamba maandalizi yote yalikuwa mazuri sana upande wa chakula na kadhalika, lakini katika vioo nimeona kwamba badala ya kutumika birika kulikuwa na majagi kwa ajili ya maji. Kwa hiyo anasema mimi naweza kufanya maandalizi haya kutoka Ujerumani kwamba imepatikana vibirika hivyo. Khalifa mtukufu anasema kwamba basi anavyosema sisi tunaipokea na hata UK Jamaat pia itapokea. Nadhani kuna lalamiko lingine pia ya kwamba baada ya kuisha kwa mkutano mara moja maji yalikuisha katika vyoo na bafu. Kwa hiyo anasema Khalifa mtukufu anasema basi wale waandaji wawe makini juu ya swala hilo. Khalifa mtukufu anasema kwamba kwa ujumla maandalizi yote ya jalsa yalikuwa mazuri sana na yalikuwa mazuri kuliko mwaka jana, na hata sio mimi bali watu wote na wale ambao wanaoshiriki kila mwaka katika mkutano huu pia wao pia wameeleza maoni ya namna hii ya kwamba maandalizi yalikuwa mazuri sana kuliko mwaka jana. Mwenyezi Mungu awalipe malipo mema wote waandaji. Khalifa mtukufu anasema kwamba fanyeni maombi kwa ajili ya wanajumuiya wa Pakistani pia. Kesho ni Septemba, tarehe 7 ya Septemba. Siku hiyo katika Pakistani maadui wanaisherehekea kwa umuhimu mkubwa, na siku hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu kudra yake aliweza kuiweka jumuiya peke yake na watu wote wamekuwa peke yao, na wameweza kututenga sawa na hadithi ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam wa wenyewe.
जोर शोर से मनाया जाता lakini siku hiyo ya tarehe 7 ya Septemba wa maadui wanasherehekea sana है। मसीह अलैहिस्सलाम के खिलाफ na wanaisherehekea kwa njia ya kumtukana Sayyidina Islam, mwanzilishi wa jumuiya hii, और ये सब कुछ na kusema maneno mabaya, na haya yote wanafanya kwa jina la Khatmi Nubuwat. इनका इरादा है Na कि पूरा हफ्ता अशरा na mwaka huu wana nia ya kwamba waweze kusherehekea kwa wiki nzima au siku 10 kwa jambo hilo. जो लोग खुदा ताला के हबीब मौसम इंसानियत और रहमतुल आलमीन को अपने मकासद के लिए गलत मकासद के लिए बदनाम कर रहे हैं, Watu ambao wanaomletea jina mbaya mtume wetu mtukufu Sam kwa ajili ya maslahi yao, Mwenyezi Mungu इस हफ्ते में कराची में फिर 2 शहादतें Mwenyezi Mungu aweze kuwadhibiti. Mwenyezi Mungu अल्लाह ताला ये भी दुआ करें अल्लाह ताला जल्द अहमदियों के लिए पाकिस्तान में आज़ादी के और सूल के समान पैदा फरमाए। wiki hii pia wanajumuiya wawili katika Karachi wameuawa. जनाजा हाजिर भी है यहाँ हमारे कहानियां, Mwenyezi Mungu awaweke katika mahala pema. उनका जनाजा भी मैं पढ़ाऊंगा और इन 2 शहादा का जनाजा गायब भी Kuna jeneza lingine ambalo lipo hapa hapa, मैं बाहर जा mwanajumuiya wa Ghana. जनाजा पढ़ाऊंगा। अब आप यहीं मस्जिद में सफेद दुरुस्त कर Mimi nitasalisha sala ya jeneza ya watu jeneza hilo lililopo hapa hapa na wale ambao waliouawa Pakistani wote watatu. Mimi nitatoka nje kusalisha sala ya jeneza, lakini wanajumuiya wanyoshe mistari na safu hapa hapa ndani ya msikiti. और कैंसर की बीमारी थी इनको 3 सितंबर को 84 साल की उम्र Jeneza lililopo hapa ni ya mwanajumuiya mmoja wa Ghana. 56 में 27 साल की उम्र में इन्होंने बैठ की Waliweza kujiunga na jumuiya mwaka 1956 katika umri wa miaka 27, थी और अक्सर मुकामात में जमातें कायम na baada ya kuingia katika jumuiya hii aliweza kuacha kazi yake na alianza kufanya kazi ya mahubiri, na aliweza kufanya mahubiri katika pembe zote za nchi ya Ghana. तबलीग के शौक की वजह से Na इनका नाम ही वहाँ घाना में यूसुफ प्रीचर पड़ गया था। huyu kwa sababu ya मरहूम 2003 mahubiri yake alianza kujulikana katika Ghana, Yusuf Preacher. और खुसूसी तौर पर रेडियो प्रोग्रामों में तबलीग किया करते थे जिनमें वॉइस ऑफ Baada ya hapo yalihamia hapa Uingereza, na hata hapa pia hakuacha mahubiri. Aliweza kufanya mahubiri kwa kupitia hasa redio. 2001 में इनको हज की सादत मिली। 2005 mwaka 2001 aliweza kwenda kuhiji pia. 1 साल नमाज रोजा के पाबंद Na alikuwa mwanajumuiya safi sana, मोहब्बत का ताल्लुक था। mwenye kusimamia ibada zote. उनके पसमानगान में 2 बीवियां और 10 बेटियां यादगार हैं। Ameacha wake wawili na अल्लाह ताला watoto 10 nyuma. और इनकी नस्लों Mwenyezi Mungu amweke mahala pema na watoto wake pia waweze kuwa wanajumuiya wazuri. शहीद डॉक्टर सैयद ताहिर अहमद साहब एवं डॉक्टर सैयद मंजूर अहमद साहब लांडी कराची हैं। Katika wale mashahidi wawili, mmoja ni Dr. Sayyid Tahir Ahmad kutoka Landi, 31 Karachi. तो ये होम Huyu aliyewawa tarehe 31 mwezi wa 8 Agosti. Tarehe husika alikuwa amekaa katika kliniki yake, इसी alikuwa anawaona wagonjwa मरीज के रूप में क्लिनिक में दाखिल हुए hapo. और इनमें से एक Kuna watu 3-4 walioweza kuingia katika kliniki डॉक्टर साहब na wameweza सुनी kupiga risasi. वो कराची में Mke wake aliposikia sauti ya risasi aliona ni jambo la kawaida, sababu katika Karachi kusikika kwa risasi ni jambo la kawaida. को भाग Lakini jirani yake aliposikia sauti hii alitoka nje, aliona kuna watu 4 wametoka nje na wanakimbia. Walipoona kwamba Dr. Sawa amepigwa risasi, mara moja akachukuliwa na kupelekwa hospitali, lakini njiani akakata roho. खुद आपके दादा मुकर्रम हकीम फजल साहब के जरिए हुआ था। Familia ya shahidi marhum huyo iliweza kuingia katika jumuiya kwa kupitia babu yake. ताल्लुक तलवंडी जिला गुजरांवाला Babu yake alikuwa anatokana na Talwandi zila Gujranwala. और 1970 में इनके दादा कराची शिफ्ट हो गए। Mwaka 1970 ndiyo aliweza kuhamia Karachi. आपने Marhum alipouawa umri wake ulikuwa miaka 55. इंजीनियरिंग में
एसोसिएट इंजीनियर का डिप्लोमा हासिल किया, फिर कराची यूनिवर्सिटी से DHMS की डिग्री हासिल marhum alipata shahada ya associate engineer. में कमोबेश 30 साल मुलाजमत की और अब 3 साल के बाद रिटायर होने Alifanya kazi serikalini kwa miaka 30,000. के वक्त बतौर सेक्रेटरी दावत अल्लाह Baada ya miaka mitatu alikuwa anataka kustafu. इससे पहले भी Wakati alipouawa alikuwa sekretari dawat-e-Allah katika jamaati yake. मरहूम इंतहाई नफीस तबीयत के मालिक थे, बड़े हंसमुख सुलझू मिलनिसार, Marehemu alikuwa mtu mzuri sana, mwenye tabasamu muda wote, आपकी शहादत के बाद na कसीर तादाद ताज़ियत की alikuwa na mapenzi kwa watu wote. अजीज रिश्तेदारों के साथ भी बहुत अच्छे Alikuwa anawatendea watu majirani na majamaa na kadhalika आपके vizuri sana. डॉक्टर भी थे, मुस्तकिल मरीजों की तादाद भी बहुत Alikuwa daktari wa homeopathy कई मरतबा ये हुआ कि दफ्तर से थके हुए आए हैं और घर आते ही मरीज आ na alikuwa makini sana kwa kazi hii. Pia alikuwa daktari mahiri. Mara nyingine ilikuwa inatokea kwamba ametoka afisini amechoka sana, lakini ameingia akaja mgonjwa, alikuwa anatoa huduma kwa tabasamu wote. और बेइंतहा मसरूफियत के बावजूद हल्के में दौराजात के लिए हतुल Pamoja na shughuli zake nyingi, lakini hata hivyo alikuwa anajitahidi sana kufanya shughuli za jumuiya बच्चों की पढ़ाई और na kuwatembelea wanajumuiya majumbani mwao. उनकी अहलिया मोहतरमा सैयदा ताहिरा ताहिर साहिबा और 3 बेटे अजीजम रिजवान ताहिर, Ameacha उमर 32 mwanamke फरहान ताहिर, mmoja इश्तबा ताहिर 19 साल, na watoto बेटियां सफूल उस्मान और अजीजा रुबाब। watoto watatu, mmoja wa kiume na wawili wa kike. अल्लाह ताला उन सबको सब्र और हौसला Mwenyezi Mungu awape subira wote hawa na ampe ujira mkubwa marehemu. इजाज़ अहमद साहब इब्न मुकर्रम मलिक याकूब अहमद साहब Shahidi mwingine ni Malik Ijaz Ahmed Saheb kutoka Urangi Town, Karachi. हुई है 4 सितंबर को ये Huyu ameoa tarehe 4 mwezi wa 9. अच्छा हाँ, इनकी शहादत हुई है 11:15 बजे। शहीद मरहूम गारमेंट फैक्ट्री में अपने भाई Huyu ameoa tarehe saa स्टिचिंग की 5 kasorobo. दोनों घर से फैक्ट्री जाने Wote walikuwa wanafanya kazi katika garment factory. Wote walikuwa फासले पर marehemu alikuwa anafuatana na ndugu yake मालूम अफराद kwa pikipiki tofauti tofauti. Wote walikuwa wanafuatana. के करीब फायर किया, Huyu alikuwa nyuma kuliko ndugu yake. जिससे आप मौके पर शहीद हो गए। Basi njiani watu wawili wakaja jirani na yeye na wakampiga risasi kichwani. Baku ndio akafa, akakata roho papo hapo. कि हमलावर 2 नौजवान थे मोटरसाइकिल Ndio wa gari ya nyuma aliweza kueleza kwamba walioweza kumshambulia दाढ़ी वाला नौजवान walikuwa watu wawili शहीद wa vijana. अहमदियत का नफूज आपके परदादा मियां अहमद के साहब के जरिए हुआ, जिन्होंने खिलाफत सानिया के दौर में Marehemu katika familia yake jumuiya iliingia kwa kupitia से मुतासर होकर बैत की। आपके babu yake जोड़ा कलां खुशाब में रिहायश पजीर ambaye alikuwa anakaa katika Jodankala Khoshab, चौधरी गुलाम रसूल बसरा साहब के मशवरे से चक 99 शुमाली lakini kwa sababu ya upinzani mkubwa yeye aliweza kuhamia katika kijiji 99 Sargoda. वालिद ने बड़ा किरदार अदा किया। मरहूम के वालिद मलिक याकूब अहमद साहब, उनकी उम्र 90 साल, अल्लाह ताला की तरफ से हयात में। Baba yake marehemu bado ni hai. 1990 में ये लोग सरगोदा से कराची शिफ्ट हो Familia ya marehemu waliweza kuhamia Karachi mwaka 1990. कर मोहम्मद नवाज साहब शहीद, इनके बहनोई भी शहीद किए गए थे। गुज़श्ता साल सितंबर में उनके पास शिफ्ट हो गए थे। Pia marehemu waliweza kuhamia Karachi hapa kwa shemeji yake ambaye pia mwaka jana aliweza kuuawa. इंतहाई मुखलस और मोहब्बत करने वाले हमदर्द इंसान, Marehemu alikuwa एक से खुश होकर mwenye kujituma sana na बच्चों के साथ mwenye mapenzi sana kwa ajili ya jumuiya. अपने बच्चों के अलावा अपने भाई के बच्चों के साथ भी इंतहाई शफकत से पेश आते हैं। Alikuwa na mapenzi sana kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya watoto wake, जो lakini si kwa ajili ya watoto wake tu, hata kwa ajili ya watoto wengine pia. बच्चे भी
जमात के लिए बहुत ईमानी गैरत रखते थे। alikuwa na ghera ya juu sana kwa ajili ya jumuiya निज़ाम जमात की आप कामिल इताअत na alikuwa mtifu sana kwa nizamu ya jumuiya, के लिए कहा जाए तो फौरन प्रशासन के साथ na kila alipopewa jambo fulani alikuwa anaitekeleza na alikuwa anawajibika. शहादत के मौके पर बार बार इस बात का इजहार करते Na shemeji yake alipouawa mwaka jana alikuwa anasema laiti mimi ningekuwa kwa nafasi yake. उस्मान खान ने वालिद मुकर्रम मलिक याकूब अहमद साहब के Yeye ameacha baba अलावा मोहतरमा राशिदा एजाज साहिबा, एक बेटी na ameacha mke Rashida Jaz sahiba जवाद अहमद उम्र 10 साल na watoto 8 साल सोमवार छोड़े हैं। अल्लाह ताला मरहूम के दर्जात बुलंद फरमाए Mwenyezi Mungu और इनके बच्चों को भी सब्र ampe daraja kubwa marehemu na awape subira watoto wake na awalee mwenyewe watoto wa marehemu. Amin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.